Our boy, our Kenyan boy. Timothy Ouma. Yeah. They won against East Roma. Imagine. Majo meshinda Roma bana. Elfsborg. Na si Roma hivivi. Yeah. Roma yuko na mbaka Dybala. Na ameshikilia mid hapo. Wanatiza 4-1. Akopo 2-1. Just roaming the midfield. Amenikumbusha wanyama sana. Kichoze ya Tottenham. Walai. Mm. Lakini, big ups to him. I hope sadhali atapatiwa call up. Ata si hope. Mina mjua. Yeah. He's very good. He's very exceptional. I know... Ata swashbuckling nini. Midfielder. Hey, anakulezo matakul. His reading of the play also was impressive. We didn't see much on the ball, but yeah. kazi yake ilikuwa very specific. For those of ama fans wenye wajui Buba, unajulia Buba api? Mimi? Yeah. Nime interact na ya at a personal level. Mm. Na pia tumekuwa nao. Tunaongeanga, ni besti yangu. Yeah. Alafu pia ni msewa ongwaro. Yeah. Pia tuko na mutual friends. Then mina fry yanga tu kukuwa around wa mafutbola. Tulikuwa nao adi Uganda. Nimeona games Arambe kadha. Mambo yake pia watu wanaona gaboli Arambe Stars wanajua. Mm. Nona. So he's one of the people who I feel like wanafaa kupatiwa more playing time pale Arambe. Imagine mzongo waro yana cha Europa League, bro. Aish. Anachapa AS Roma. Ana mark Dybala anashindwa kufunga. Imagine. Unajua mtoka 1-0 ampiga clean sheet. Hey. Bro, hey, ni exceptional. Na yoni boy ilifunga first half na they just actually defended well. Aiko sawa. Ah, yeah, man, like on top of that we had another Kenyan international in our lives. Oh, Amos Wanjala. Yes. Amos Wanjala, anacheza Spain. Mazeki tunanibamba sana ni. Ah, see, alafu liko nenda kumfollow. Kumbe anafollow box to box already. Yeah, ni fun, like, bro. Akure tunanibamba kwa kujua at least our players onaona. Pia, see, we love talking about them. Na, we love to see them do what they do. So, tutakatu tuendele tu hivo. Shukran for the support, by the way. Exactly. Now we will continue. We'll continue talking about you guys. Natuzidi. Ndio tunaanza. Exactly. Peace.